So tunaendelea tena na mwendelezo wa masomo yetu mazuri kabisa ya hatua za awali za gitaa. Tukizungumzia hatua za awali za gitaa, tunazungumzia msingi kwa ujumla wa gitaa, na msingi wa gitaa ni rhythm. So saundi yetu ambayo tutafanya leo, melodi yetu, tutaanzia hapa kwenye E shape. E shape, C shape ya kwanza na C shape ya pili. 1 4 5 4 1 E C shape inafuata. Kwa E C shape. Ni rahisi tu. Sema kitu ambacho ni cha msingi zaidi ni kutengeneza melody ili sound iweze kulia vizuri. Hiyo ndio kidogo inakuwa ni kipengele. Lakini nafikiri ni rahisi tu, kwa sababu kama ni kushika, unashika tu kidole hiki kinashika uzi wa kwanza na wa pili, kinakuja kidole hiki kinashika uzi wa tatu kwenye fret yake, na kidole hiki kinashika uzi wa 4 kwenye fret yake. Inalia tu hivi. Alafu nakuja C shape. C shape unahakikisha tu kidole kimeshika nyuzi zote tatu. Hiki kinashika uzi wa pili kwenye fret yake, na hiki kinashika uzi wa 4 kwenye fret yake. Inalia hivi. C shape ya kwanza na C shape ya pili zinafanana kushika, ni unaama tu octave. Kwa sasa hii rhythm tunapiga nyuzi zote kabisa kuanzia uzi wa 4 mpaka wa kwanza. Kwa hiyo namba 1, namba 2, namba 3. Kwa hiyo unaanzia uzi namba 4 unapiga tu. Alafu inaenda tu hivyo, ni rahisi sana. Kwa hiyo ni rahisi tu. Alafu C shape nyingine inayofuata. Sasa issue kubwa iko huko kwenye piki. Kwa hiyo unakija tu, sawa, unaanza tu sawa tu, alafu sawa, uzi namba 4 ndo unaanza tu, alafu uzi ukianza namba 1, namba 4 tu, unakuja namba 1, namba 2, namba 3, unamaliza kwa sawa. Kwa hiyo issue kubwa iko huku, ili maana uchambuzi wa nyuzi zako kwenye piki ndio unasababisha saundi huku inakuwa tamu. Huku kinabadilika ni kidogo sana, lakini kazi kubwa ya kufanya gitaa liwe tamu wagaliko kwenye mkono wa piki. Kwa hiyo sawa, kwa hiyo Sasa unapofanya zoezi, kwa mfano umeshika hapa E shape, unakuja tena hapa kwenye C shape. Najua kwa hatua hizi za awali lazima itakuwa ina uzito kidogo, vidole vitakuwa ni vizito, lakini unajitahidi tu hivyo.
alafu naenda tena kuja unapanga tu, alafu nakuja tena tu, unarudi tena tu, kwa inakuwa inaenda tu hivyo tu. Kwa ni rahisi sana. Namba 4 na namba 3 sawa, ndio natengeneza laza. Alafu tena, alafu tena. Kwa unatengeneza laza kwa kupiki nyuzi hivyo, unahakikisha tu zinalia uzi namba 4 namba 3, alafu nakuja 1 2 3 1 2 3 kwa ndio natakuwa ilie hivyo kwa kwa 1 4 5 4, alafu 1 4 5 4, alafu 1 4 5 4. Unakuja tena hapa kwenye A shape 1 4 5, unarudi tena kwa 1 sawa, 1 5 4 1 Yaani system rahisi ya gita inaenda tu hivyo, ili kuzielewa hizi scale na hizi flat zisikuchanganye pamoja na system yake. Kwa mfano umeshika hapa ni kwenye A shape. Sasa system ambayo utaenda nayo ni A shape, C shape ya kwanza, C shape ya pili, E shape, A shape ya kwanza na A shape ya pili. Alafu nakuja C shape. C shape ina E shape ya kwanza na E shape ya pili. Unakuwa umemaliza gitaa. Kwenye zile fleti 12 ambazo ni tano sharp na 7 meja, unakuwa umemaliza. Ukianzia hapa mpaka hapa unakuwa umemaliza. Maliza zile partition 2 ambazo zinakuaga na batani 5 juu kwenye kinanda na batani 7 za chini. Kwa hiyo unaanza tu A shape, C shape, C shape 1 4 5 1 4 5 1 4 5. Unakuwa umemaliza kabisa.
Sasa ukizielewa hizi ndio zitakazokuja kukupa wewe uhuru sasa wa kutembea kwenye gitaa pasipo kizuizi. Kwa hiyo ukielewa tu kwamba nikianza na A shape, ujue kuna C shape ya kwanza na C shape ya pili, unakuja kwenye E shape. E shape kuna A shape ya kwanza na A shape ya pili, unakuja kwenye C shape. C shape kuna E shape ya kwanza na E shape ya pili, unakuwa umemaliza gitaa. Sawa. Kwa hiyo uhuru unategemeana na wewe vile utakavyoelewa hizi system. Ukishazielewa hizi system, uhuru wa kutembea kila mahali kwenye gitaa inakuwa ni rahisi, kwa sababu position ya kwanza unapoanzia tayari umeshapata mwanga. Nikianza na A shape, kinachofuata ni C shape ya kwanza na C shape ya pili. Nikianza na E shape, kinachofuata ni A shape ya kwanza na A shape ya pili. Nikianza na C shape, kinachofuata ni E shape ya kwanza na E shape ya pili. Unakuwa umemaliza gitaa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kupita huku kila mahali pasipo kuzuiliwa, kwa sababu tayari moja kwa moja utakuwa sawa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana, inakuwa tu ni rahisi kupita ukiwa una enjoy kabisa gitaa lako kabisa bila shida yoyote, kwa sababu tayari una msingi ulio sahihi, na huo msingi unakupa mwanga katika kuelewa ili gitaa. Kwa hiyo unapoanza na 1 4 5 1 4 5 1 4 5, unakuwa umemaliza kabisa. Kwa hiyo unakuwa umemaliza kabisa gitaa. Ukianzia tu hapa kwenye A shape, hesabu mpaka 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Ukifika kwenye 12 tayari umeshamaliza gitaa. Kwa hiyo kinachofuata ni position nyingine ambayo ni gitaa la ziada. Sasa kuna baadhi ya magitaa yanakuwa na magitaa mawili, yana 24. Ukikuta ina 24, ujue ina magitaa mawili complete yaliyokamilika. Kwa hiyo ukikuta ina 21 22, hivyo imepelea kitu kidogo. So Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Tuendelee kupambana kabisa. Tutafika tu mahali pazuri. Tuko pamoja.